Tumesikia kwamba Jumanne kutakuwa na mkutano mahali inaitwa Kamukunji, ambayo imeongozwa na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka. Tunawaambia kwamba fanyeni mikutano usiku na mchana kama mnataka. Hata kama mnataka mfanye maandamano ni sawa. Lakini serikali ya Kenya iko na rais. Na rais tumempatia nguvu juzi katika bunge ya kutafuta pesa ya Wakenya kujikimu na serikali kufanya mipango ya maendeleo. Hiyo kama bunge ya kitaifa tulifanya juzi. Tunaambia Raila Odinga, wewe haukuweza kupata wabunge wako pale bungeni ili wapinge yale tulikuwa tunafanya pale. Kama wewe ni kiongozi wa taifa, kama wewe uko na wengi, kama wewe unasema uko na wananchi, wabunge wako walikuwa wapi? Tuliona pale bungeni haukuweza hata kupata 8 members of parliament ili waweze kusupport yale ambayo unaenda kufanya maandamano na kuitisha mikutano pale Kamukunji. Kama uko na Wakenya, kama wewe ni kiongozi wa taifa, ungekuwa na wabunge wa kutosha pale bungeni, wabunge wako wengi wa ODM, wa Wiper na wale na vile vya mengine, hata Jubilee, wote wengi walikuwa na support yale rais alikuwa amependekeza pale bungeni. Kwa nini unataka kuzumbua Kenya? Kwa nini kila mara kasi yako ni kupomoa? Siku gani ambao utaweza kunjenga? Martha Karua ulishindwa hata polling station yako pale Gichugu. Sasa wewe ndio katika mstari ya mbele kusoma ile taarifa ati kutakuwa na mkutano kubwa Kamukunji. Mimi nataka kusema sisi kama viongozi wa Kenya ambao tumechaguliwa na wananchi wa Kenya, tunataka hii Kenya yetu iendelee kimaendeleo, na tumeona hata ile sifa rais wetu anapata katika mataifa ya kigeni. Tumeiona hapa injini, tumekuwa na marais wengi ambao wanatembelea nchi yetu ya Kenya kwa sababu wanatambua uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mikutano mikubwa mikubwa ya kitaifa inafanyika hapa Nairobi. Mwezi wa nane kutakuwa na mkutano mkubwa wa dunia Nairobi. Hiyo mkutano haiwezi fanyika kama dunia zingine, nchi zingine asina imani na rais wa taifa. Nyinyi ni akina nani ambao mnasumbua rais ambaye amechaguliwa na wananchi kisheria? Tunawaomba mkome. Tumechoka. Wakenya wako katika harakati ya kujikimu kimaisha kupitia uchumi ambao unarekebishwa na serikali ya rais William Ruto. Hiyo lazima mkome nyinyi akina Raila na akina Martha Karua. Na tunawaonya, na tunawajua hamuna mpango yoyote ambayo ya kuleta manufaa hapa kwetu injini. I'm going to go to the hospital.
Our MP, Muliaro Renge, kwa mbanjina mimi naito Alfayo Njeru. Kanae manjito maa kwa mbeta kwa Alfayo Njeru. Kamuta ya kenu, mwaya kenu, wanda Yesu asifiwe. Nye timua rokoko orea ndawa, location ni tagwariando location. Bara Yesu asifiwe. Nemutigera vaunga iwa mwaya mora. Mwesimiwa na itifaki yote iliopo. Na andua kediye. Assalamu alaikum. Nenu wavo vishia mwashimiwa. God is good. All the time. Kwa marie tuwapeta wa skamage. Ni in charge ya mwa. Kwa tuwa kirie. Kwa kumete mundo mwonene mwona the inuwa kandiri na eto ya Kenya. Barabare nwe ngele narami. Tegu. Cheki. Leu, manager. Uka. Leu, ni vee chano wale? Muda musalimu, anachukua tia kalaku kuna ikikuwa horeko. Wata, kienyu? Thank you. Yangrimi thank you. Matangi koso, kom, kosmo, kosmolitan, kosmolitan. Kosmopolitan. Apano, aneketo. Very good. Ngirimi rongwetano. Makofi. Kavoy Women Group kaingia ba. Sheki ya ngiri eganale mwe makofi. Tugo. Matangi. Kivwe Center.